ya corona limebadili hali ya maisha ya kifamilia, huku wazazi wakikabiliana na changamoto zinazotokana na kufungwa kwa shule, kufanyia kazi nyumbani na kuzuia utangamano wa karibu wa watu. Sasa leo, mtazamaji, tunakupa wewe vidokezo muhimu kuhusu jinsi gani ya kuwatunza watoto wanaofaa kuwa shuleni katika kipindi hiki. Lakini pia kwa hao watoto, tunahimiza wazazi, ukiwapatia chakula, wapatie chakula ile ni nzuri. Usiwapatie vitu kama biscuit, sweets, chocolates na vitu kama hizo, kwa sababu kwa hivi sasa hao watoto hawachezi kama kawaida. Na hizi chakula huenda ikaadhari afya yao. So wapatie ile tunaita healthy diet. Kuwa na mtoto wako, hakikisha desturi zake za siku zinaendelea kama kawaida. Ni ukiona mtoto wako ako na stress, ongea na yeye. Na hii stress itaonekana kwa very many ways. Mtoto anaweza rudi nyuma. So mtoto wako ambaye alikuwa anaweza fanya vitu, unaona saa hii anakuwa withdrawn. Ama mtoto anakuwa mkali zaidi. Ukimwambia kitu hasikia, anakuwa mkali, analialia. These are some of the areas how children show stress. So kwa hii wakati wazazi tunaimiza kuwa flexible, usikuwe mkali sana kwa watoto. They don't understand what's going on, lakini ukikaa na hao na uwaeleze, watajua. Hand washing, watoto wasichezecheze kila wakati, watembee kwa vijiji, wakae kwa nyumba. Na kama wewe ni mzazi na ni lazima uende kazi na uache mtoto nyumbani, hakikisha umeacha mtoto na mtu ambaye anaweza muangalia, kwa sababu watoto unaweza wacha nyumbani alafu madhara ingine itokee, kwa sababu ni wachanga na hawaelewi kujitunza wakiwa peke yao.